guys, it is very, very sad. Najua this lady. Siku yako ikifika ujuanji, nini itafanyika? Na si mara ya kwanza kusimu kwa hili, ni kwa hili niko. Na pia anaonekana kwamba ana zile, ajui kuogelea. Unaona venye ana deep kwa maji, ajui kuogelea. I just feel sorry for her family members, her relatives. I really, really feel sorry for them. She was just a vibe. Matisaka. Her. Douglas Marita. Have a wonderful time. I am. Before summer ishe. We cannot blame her kwa sababu maybe ni kifo ilimuisha kukuja kwa hii swimming pool. And a life lesson. How do you feel? Wachana na mambo ya kuogelea. If you cannot swim. Na pia ukiingia kwa swimming pool, hauna mtu wa kukusaidia, you are risking your life, anything can happen. Hii pool ni deep, unaona? So guys, hivyo ndo maisha ya Hellen, inaweza kukatika, and Hellen was a vibe sana sana. So it's a life lesson. Kwa wale watu ambao wanaingia kwa deep swimming pool na hawajui kuswim. Kenyatta Mofa, habari yako? Johanna Junior, girl Toto, uko aje? I'm having a good time. Ni saa nane. I think ni saa nane na nusu. Raha duniani. Magati, hauko kazi? Na enjoy. So, alibrown huyu mkana alibrown. Na akawa ana scream pale ndani, anaita usaidizi, and nobody was around to offer help or rescue her. So guys, it's a very sad and unfortunate incident. But in future, please take care. Kama una skill za kuswim, don't go into swimming pool. Na pia, ukiingia kwa swimming pool, na hakuna mtu hapo, kitu inaweza enda vibaya. Najua kama kungekuwa na mtu hapo, angerescue Wendy. Hello, ilikuwa guys. Uenda kazi. Magati, tafuta pesa, utulete. Alafu unaona, hii live stream ilienda hivi mpaka 3 hours. Alafu kuna some certain wazungu walikuja pale kuogelea ndio wakaona kwani kulienda hadi hapa. So it's very sad and unfortunate.